Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wa zakatonge. Chuma tatu mwanga ichuma, sabatu siku ipo kwa hewa. Hivi parokia ya wapi? Parokia ni parokia Kilolo, hapa ni kama Kigango. Kigango. Ah, parokia ni Kilolo, hichi ni Kigango cha Pomerini. Parokia ya Kilolo, Kigango cha Pomerini, unayemwona mbele yako umewahi kumuona wapi? Wapi umewahi kumuona huyu hapa mbele yako? Kuna sehemu umewahi kumuona? Kwa majina unaitwa nani babangu? Mimi wananifahamu kama Shemasi Paulo. Shemasi Paulo. Ingawa kiserikali. Maiki mara nyingine na majukumu ya kiserikali basi nakuwa Marino Boldrini. Kiserikali. Kiserikali. Ila kikawaida Shemasi. Ndio Shemasi. I think tukuite tu hivyo. Ndio. Ukipita mjini utawakuta watu wanazungumzia kuna padri mmoja anatembeaga pekupeku yuko huko, unasikia gaisi habari? Hamna, wengi wanifahamu, tena ni jana tu nimetimiza miaka 40 tangu nilipoingia Iringa. Ndiyo. Hapa hapa? Ndiyo. Ha, siwa, ilikuwa Ismani. Mwanzoni tuwenzia Ismani Izazi. Kigango cha Izazi. Kufika Ismani Izazi, where are you from? Nikuwa Italia. Italia ndio nyumbani. Ndiyo, ndio nyumbani, ndio shirika letu, lipo pale. Ndiyo. Kwa hiyo, Ismani Izazi miaka mingapi? Kule kama miaka 9 hivi, nane, 9. Ndio ukashifti hapa. Baadaye nilibidi nirudi tena kama miaka 5-6 Italia. Baadaye ndio hapa ni miaka 26 tangu nilipofika hapa. Kwa nini unapenda hizi sehemu ambazo ziko tofauti? Nini kinakuvutia? Kwa kweli hiyo ilitegemea pia uongozi wa jimbo. Tulipoomba Izazi kule tulienda kwa sababu kulikuwa na mapadri wengine wa Italia. Ilikuwa ndio sisi kama mara ya kwanza kufika. Hatukupenda kufika ugenini kabisa bila kuwa na mawasiliano. Kwa hiyo kule ndio alikuwepo Padre Angelo, wengi wanamfahamu. Ndio kule ametukaribisha, ndio tukaenda Izazi. Baadaye hapa ndio tulimuomba mzee Askofu Ngalale Kumpwa kama angeweza kutuonyesha sehemu nyingine kidogo tofauti na kule. Basi ametuonyesha hapa Pomerini na sisi tumepapenda. Huu ni mwaka wangapi hapa? 26. 26. Hapa. Ndiyo. Sababu ya kuto uvaa viatu ni nini? Watu wanaojiuliza. Kwa nini uvai viatu? Na uvai viatu hapa tu au kokote hata ukitembea? Hata nikitembea hiyo nini? Hata hiyo ni sawa. Hakuna kitu cha kipekee sana. Inategemea kutokana na shirika letu. Sisi tunaitwa ndugu wadogo wapya. Ni wapya. Ni kama chipukizi katika shina la Mtakatifu Francisco wa Assisi. Kuna ndugu wadogo, baadaye kuna matawi mengi mengi, sisi kama chipukizi tu. Shirika letu limeanzishwa kama miaka 50 hivi iliyopita Italia. Sasa katika kanuni yake Mtakatifu Francisco na katika maisha yake alisema anayehitaji viatu basi anaruhusiwa. Asihitaji basi afadhali apikue. Na kuna maandiko. Kuna maandiko na yeye ndio alisema hivi kwa sababu katika sehemu ya Injili Yesu alipowatuma wale mitume mwanzoni wakati yeye bado yupo. Alisema nendeni bila viatu, bila mkoba, bila pesa, bila fimbo. Kuna Mtakatifu Francisco ameguswa sana na wito huo. Kwa hiyo ndio alipenda. Lakini hiyo ni tu alama moja wapo. Hapana, yani kama mtu ndio wengi kati yetu pia wanavaa, lakini kanda mbili, lakini viatu kamili kwa kweli ndio hiyo. Kama wewe mpaka mtu awe mgonjwa. Shemasi, ukienda kuoga unavaa? Ukienda kuoga chooni? Basi Mungu amenisaidia mpaka sasa ni haiwezekani. Na chooni labda kule Izazi nilipokuwa naenda kukusanya kuni, kuokota kuni kwenye mbigiri pale. Hiyo pale ndio ilibidi. Bana, ninajua mbigiri.
bwana. Kumbe usisele mbigi. Unazijua mbigi. Eh, ni I love it. Kwa hiyo ile kidogo ndio ulikuwa unajaribu kwa, lakini kungine kote huko pekope. And you enjoy. Eh, ndio. Ni nasikia ndio wito wangu. Ni namna fulani ya kuhubiri pia. Unaweza ukahubiri kwa mdomo la pia ni kwa miguu. Bana, I love it. Nimemwona mzee wangu. Kama ndio mtu asihangaike sana. Tuna mwenzangu hata mguu kama sema kama hana. Sasa mimi niishi kwa ajili ya kupata viatu, kufanya nini zile za kisasa kabisa ya kinani. Thank you, nimefurahi. Nilikuwa sijajua historia ya wewe kuwa peku, lakini nimegundua kumbe leo una miaka 40 Tanzania. Ndio. Nilikuwa sijawahi kujua. Hongera kwa kazi. Asante, nashukuru. Huyu kijana unamfahamuje? Ulimtoa wapi? Wapi ulikutana naye? Huyu ni mwenzetu wa Masege. Kuna watu wa mjini wa Italiano na ambao walikuwa wameanzisha kule mjini nyumba kama ya kuwasaidia watoto walemavu. Mpaka leo wapo. Nyumba hali inaitwa. Wanapita. Ndio, nyumba. Kwa zawadi pale. Sasa hawa watu wa wazungu waliona kwamba kwa nini tufanya tu kijijini? Hebu kwa nini tunafanya tu mjini? Hebu tuangalie kufanya kitu pia kijijini. Basi wamekuja hapa, ndio, na hapa ndio wameanzisha kituo. Sasa tunaendesha sisi wenyewe kama mawaki. Na baadaye katika kuzunguka wamemkuta huyu kwenye shule ya msingi. Kule wamemsaidia kwa namna fulani pale, hata sehemu ya kujisaidia waliweka vizuri, wakampa baiskeli, lakini anapokaa ni mbali. Nenda rudi. Sasa ilipofika mwishoni darasa la saba, sasa ameomba kwamba tumani hapo, kama mnaweza mkanipokea hapa itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu kule nitashindwa. Basi tumempokea hapa, amemaliza vizuri darasa la saba. Baadaye ndio tuliona alikuwa anapenda kushona viatu, tumemsaidia apate elimu zaidi, ushauri zaidi. Basi kwa hiyo bado sasa kinachobaki, tuna mpango wa kumjengea sehemu ya kufanya kazi na kukaa. Tuna mpango huo. Tunaanza kufikiri. Ongea naye ofisi nimejibanza. Maanake sasa hata hivyo ni vema awe pia na awe jirani pale anapofanya kazi na anapokaa. Ni kijana wa aina gani kwako toka umempunga? Basi kwa ni kijana wa namna yake. Yani eri kama wangekuwa wengi kama yeye. Maana yake atungefaidika sana. Maana yake ni mchangamfu, mtu wa imani, anakuja mara nyingi kusali. Na mwingi nikimpiga nasema nilikuwa masifu. Ndio, ni yupo anakuja. Anakuja. Wenye miguu hawaji, lakini yeye hiyo nimeichukua hiyo. Hawaji. Anakuja. Anakuja. Lakini naona kweli Mungu pia amempangia vipaji vingi vingine. Anaishi vizuri kabisa na watu. Anawafurahisha watu. Wengine nafikiri mtu akiwa anapata tatizo sijui ni mtu wa kulalamika, wa huzuni nini. Yeye ndio anawafurahisha watu, anawachekesha watu, anachangamsha watu. Kwa hiyo na sisi ndio tumeona ni vema tuendelee kuwa naye. Na tunapoweza ndio tumsaidie. Ingawa na yeye kwa kweli sio mtu wa haombi. Nimemuelewa. Yaani sio mtu kusema hapana. Labda nami atakuja kuomba akiwa ameshindwa kabisa kabisa. Lakini yale yote anayoweza kuyafanya yanafanyika. Kwa hiyo naona hata sisi tunapata moyo. Maana mara nyingine unaweza kumsaidia mtu hamna kitu. Baadaye wengine tunawasomesha hamna kitu. Wengine wanajitahidi lakini unaona wengine basi. Hapo umekubali. Hapo huyo. Mimi pia nimemwambia. Sina naye. Utakapokuwa umeanza utaratibu kutengeneza ofisi. Ndio. I'll do something na mimi. Sawa. Kwa tutashirikiana. Haya, nashukuru sana. Mungu akubariki sana. Karibu tena Pomerini. Asante sana. Asante. Nimefika na nimefurahi kuona jamaa viatu kwa macho. Si huwa nakuona mbali. Leo nimekuona kwa macho. Nipige na picha ya dangu.